Eh, baby girl. Okay, si tutabonga mausiku basi. Huh? Ebu kiasi. Bro, isi gara yako, unda kukuliwa na moshi, man. Asa we na wewe. Huh? Oh, afadhali niziko na sigara, na watu wa sigara kuliko niziko na mama. Mama atakuzika. So unavuta moshi, unda kukuliwa na moshi? Unda kukuliwa na moshi? Mi afadhali niziko na watu wa na sigara tu ana ngamoshi. Siku jamaa pombe bro, utauliwa na pombe man. Imagine uki nini yako tulikufa na pombe. Don't ever talk about my drink. Do you know kijana, you are very stupid. Sorry. You are very useless. You are very motherless. You are very stupid. Idiot. You are talking with ladies. Ushaiona wamama wakibeba jeneza kwa matanga. Mwambie. Sasa utakuliwa na pombe. Ushai. Have you ever seen your mama wakinini kwa jeneza? Wakibeba jeneza? Look at your life. Umekonda tu. Umekonda juu wanawake. Watu tukikula chakula unakula wanawake. That's why you're growing thin every day. Na wewe yo pombe. Uenda kwa... Imagine kukufa na pombe, kukufa na sigara. Ah, for that, kukufa na sigara. At first sight, I rather die with alcohol than ladies. That's why wanawake wakikupea ukimwi. What will you do? Very good. What will you do? Yes, wait, wait. At least I'm burning my liver. At least my liver is dying. Let me listen to the sweetness. You're listening to stupid sweetness. Where did you come from? I came from heaven. You're stupid. Even get out of here. You're not among men. You're not a man.